we shall read from verse number 3 quickly, downwards to verse number 11. The Bible says, and there were 4 leprous men at the entering in of the gate, and they said one to another, why sit we here until we die? If we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now therefore, come and let us fall unto the hands, unto the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. Verse 5. And they arose up in the twilight to go unto the camp of the Syrians. And when they were come to the uttermost part of the camp of Syria, behold, there was no man there. Mark verse 6. For the Lord had met the host of the Syrians to hear a noise of chariots and a noise of horses, even the noise of a great host. And they said one to another, lo, the king of Israel hath hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us. Wherefore they arose and fled in the twilight, and left their tents and their horses and their asses, even the camp as it was, and fled for their life. And when these lepers came to the uttermost part of the camp, they went into one tent, and did eat and drink, and carried then silver and gold and raiment, and went and hid it, and came again, and entered into another tent, and carried thence also, and went and hid it. Then they said one to another, we do not well. This day is a day of good tidings, and we hold our peace. If we tarry till the morning light, some mischief will come upon us. Now therefore, come, that we may go and tell the king's household. So they came and called unto the porter of the city. And they told them, saying, we came to the camp of the Syrians, and behold, there was no man there, neither voice of man, but horses tied, and asses tied, and the tents as they were. And he called the porters, and they told it to the king's house within. Let's continue to verse 12. And the king arose in the night and said unto his servants, I now show you what the Syrians have done to us. They know that we are hungry. Therefore, they gone out of the camp to hide themselves in the field, saying, when they come out of the city, we shall cut them alive and get into the city. Heavenly Father, in Jesus' name, we thank you because of this word that you are speaking to us this moment. Thank you, Lord, even as we are about to share this word. I pray, King of Glory, for your power. I pray for your grace. I pray, Master, for your anointing. I thank you for every one of the people who are in here. As they have come to hear from you, so, Lord, shall you speak to them, and you shall meet the needs as they are expecting in their hearts. Master, you are going to remember them. You are going to minister to them, even as you minister to me. For this reason, as I stand before them, Lord, I pray, Jehovah Lord, in Jesus' name,
that you are using me to glorify your name. Speak to us this moment, Lord. We are surrounding this place by the blood of Jesus and declare this place as the altar of the Lord as it is, and that, Lord, through this altar you are ministering to all of us. For this reason, sanctify me, O Lord, that I may be a vessel that glorifies your name. For it is in Jesus' name we have prayed and given thanks, and everyone say amen. Amen. We may have started from verse 1, but I felt that the key verses are verse 3 to verse around 12. But when you go back slightly to verse 1, the Bible says, then Elisha said, hear ye the word of the Lord, thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Then a lord of whose hand the king leaned answered the man of God and said, behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be? And he said, behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof. That was Elisha speaking to the servant of the king. Now, the background of this story is that there was famine in Samaria. Many times, there's a time the children of Israel had sinned against God, and God allowed the enemies of the children of Israel to surround them and put them in a very bad situation, such that there was famine in the land, there was hunger, there was no food, there was no water. I don't know whether some of you have taken time to look at the television and to take note of some places in Kenya where there is no food. Like currently there are places where there is no rain, and you can find the place is so dry, there is no food and there is no water, and the children and the old people are the most affected ones. And when we are talking about the lepers, we are talking about people who are rejected by the society because of the disease that they were suffering from. And leprosy, during the time of the children of Israel, was a disease that was not even considered, because the people who were suffering from leprosy were completely separated from the rest of the people. And as in, I think, if I'm not wrong, that should be Leviticus. Leviticus, let me see where it is. Leviticus chapter number 13, 46, is when you will discover, or even when you read from verse 45, is when you will discover that leprosy was a disease which was so bad that when you are suffering from leprosy, the society had no choice but to separate you from the rest of the people. So they were put, people with leprosy were put outside the camp. They were put outside the gate. They were living somewhere where the rest were not living. And even when they were there, as long as they were having leprosy, they were not allowed anywhere near the rest of the people. So these lepers that the Bible is talking about, the 4 lepers, were in a situation that was so hard. They were in a very difficult situation, because apart from them being lepers, the land was facing a very serious drought. And these lepers were shut out of Samaria because of this disease they suffered, and were put away from the camp as per the required laws of the children of Israel. Contrary to this, or opposite to this, you will discover that when Jesus came, he made the things different. In fact, when Jesus was healing people, when the children of Israel were running away from the leprous people, Jesus was working on them, setting them free, praying for them, because Jesus came to make the difference. And that is why in the dispensation that we are living in, no one can ever be seen as an outcast.
No one can be seen as somebody who is supposed to be separated from the other people. If anything, people who are disadvantaged are supposed to be loved. They are supposed to be brought close. They are supposed to be watched over. They are supposed to live in plenty, because the society is supposed to take care of them. Now, the law forbade the people with leprosy coming near the others, and were therefore fully separated by all means. So, looking at these people, you can imagine the situation they were in. They have been rejected by the society. They have been rejected by their families. And now, the land is suffering from hunger and drought. They are already disadvantaged, but something still is putting them even more, or is putting more pressure on them. They don't have food. They are lacking. They are living in frustration. There are people who feel like they can give up in any way possible. And even if they gave up, the society would understand, because the society looks at things differently. God looks at things in a special way, but the society looks at things differently. If these people gave up, the society would say, we understand. In fact, kuna watu wanasemanga kwamba wacha wapumzike. Wakati mtu wako na shida, amehangaika, amefanya nini, na unakuta maybe afike mahali aseme mimi najiua. Utakuta katika society kuna watu wanasema wacha apumzike, alikuwa ameteseka sana. But that should not be the case. We need to capture how God looks at things. Where there is desperacy, where people have given up, that is the time now God is about to show himself. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio wakati Mungu anataka kujidhihirisha. Unajua wanadamu tunajaribu, that's why unakuta kuna watu wanasemanga niko na plan A, niko na plan B, wengine wako na paka plan C. Lakini Mungu anapoingilia kati jambo, hizo plans za wanadamu anaziweka kando. Maana Mungu ambaye anakuja kutenda mambo anatenda tofauti na vile wanadamu wanavyowaza. Can you imagine of this situation? If food came to Samaria, the first people who are expected to get food are the kings and the people who are strong, the people who are privileged in the society. Lakini our lepers, I am very sure, if food was brought just in the midst of the people there, the lepers would have been the last. In fact, wao ndio wangebakishiwa ile babaki wanasemanga, wacha chakula imeisha. Wale walikuwa wajiwezi, sasa wapewe hii imebaki. Maana hiyo ni society. Lakini Mungu anataka kutufundisha jambo mahala hapa. Mungu anataka tukue na macho ingine tofauti na vile wanadamu wanavyoangalia mambo. Katika hali ambayo sisi kama wanadamu tumekata tamaa, what do we do? What do we do? Because there are people today who are complaining of situations and they are doing nothing about the situation. All they do is complain from morning to evening. Let me tell you, brethren, if we were to blame people in the society, we can blame everybody except ourselves. But it is time now we turn unto ourselves and we ask, concerning this situation, what have I done or what am I supposed to do? Politicians have been blamed. There are people who have blamed their parents. There are people who are blaming the environment. There are people even today who are blaming servants of God. There are people who are blaming their wives and their husbands. There are people who are blaming their elders in the society. There are people who are blaming their children. But what have you done as an individual? In fact, the way Corona is in the car for 2 years, and it's almost now going to 2 years, ikamilika alafu pengine, hatujui vile itafanyika, tunaomba Mungu iishi. Lakini sio maajabu, kuna wanasayansi wanasema kwamba Corona is here with us for a long time. There are people who are blaming Corona now for every
mtu ako na deni utasikia anakuambia kwamba nitakulipa corona ikiisha. Si ndivyo wanasemana? Sasa corona ikiisha 2030, will people wait until 2030 so that they clear the debts? People are blaming left, right and center. But we want to look at these lepers, the way they did their things. They never took the noble step. And let me tell you people, the things of God are done abnormal. Bwana asifiwe sana. The things of God are done abnormal. Ukianza kusema kwamba unafanya mambo normally, then you may find that rarely will you find God in the things which are normal. Maana society wanasema watu wanaopata kazi peke yao ni watu waliosoma. Maana society inasema kwamba watu ambao wanafanikiwa peke yao ni wale watu ambao wanajuana na wanasiasa. Maana society inasema kwamba it is only the beautiful ladies who are married. That is the society. But the way God works is a very different way. Mungu anapofaanza kufanya kazi anafanya tofauti na vile wanadamu wamepangilia mambo yao. There are systems of the world and there are things the way the world does. That is how everyone accepts. They have put standards. That is why dunia for dunia kumesha temperature wanatumia kitu inaitwanga degrees na Fahrenheit. Wakitaka kumesha distance wanatumia kilometers ama meters ama feet. Wakitaka kuhesabu masiku wanahesabu na miezi na miaka na wiki. Lakini Mungu amekuja kufanya mambo tofauti. Tulipopokea Yesu, Yesu akawa anabadilisha vile mambo tunavyoangalia. Haifai tuishi katika ulimwengu ambao umeweka kanuni zake, umeweka system zake. Why Jesus say we are in the world but we are not of the world. What does it mean? It means that we have to set our minds the way heavens understand things, not the way we understand. What does it mean? Kwa sababu tukielewa na vile tunaelewa, wapendwa, hatua zetu hazitafika bali. Kuna mtu hakuenda past class 8. Kuna mtu hakuenda past class form 4. Kuna mtu hakuenda past college. Sasa wewe mtu akiangalia mambo katika njia ya society, yeye ako pale chini, society imemweka pale chini. In fact, I know there are some regions in this country when you go, it is a matter of how many PhDs do you have. Sio umesoma ama hujasoma. Because ukienda kwa village, unasikia mwenye ile nyumba iko karibu na barabara ni professor so and so. Mwenye amekaa hapa ni doctor so and so. Yule mwingine mwenye ameonekana kama si hajasoma sana amefanya masters. Sasa wale watu waliosoma hata even the first degree in that society wanaonekana hawajasoma. Wanasifiwa sana. But Mungu anataka tuangalie mambo tofauti. Now, when you read verse number 3, chapter 7, 2 Kings, the Bible says, and there were four leprous men and entering in of the gate, and they said one to another, why sit we here until we die? Now let me tell you, if you want to confront your situation, first of all, accept how you are. One has a few. Accept how you are. Unajua kuna watu wakubaliki hali, and let me tell you kwa nini watu wakubali hali. Kuna watu wanaishi maisha isiyo yao. They don't want to accept who they are. So to confront a situation, first of all, accept who you are and where you are. That niko mahala hapa, lakini kabla nifanye mambo, ninakubali kwamba niko katika hii hali. Sababu nasema kwamba kuna watu hawakubali hali walivyo. There are people today who are finishing their salary on the house rent, food, and entertainment. Wana sifiwe. Kuna watu wanamalizia mapato yao, food, rent,
and entertain me. Wanataka kukaa kama wale sio. Maana Mungu ametuweka katika kiwango tofauti. Don't look at those who are above. Usiangalie wale wanaonekana kama wameenda sana. Ishi maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha yako. Wewe kubali. Sisi tukubali tuko la kisama. Kuna watu wako Lamington. Kuna watu wako Karen. Don't compete with somebody in Karen. Don't waste even your time. Bwana asifiwe sana. Maana sisi tunaingia hapa vibanda tunanunua mboga. Ni self contained tunanunua mboga, tunanunua nyanya, tunanunua sukari unanunua hapo, unanunua pale. Mtu wa Karen anaenda kwa supermarket na sio supermarket yote. Na Mungu ni mwema sana. Tuko na supermarkets la kisama. Bwana asifiwe sana. Lakini asiwezi kufanana na supermarket za Karen. Hata bei. Wewe ukijikaza tunaenda kukaa Karen sasa kwa hali ambayo ndio nayo. Ile nyanya unanunuanga hapa 50 bob, Karen utanunua 400. Bwana asifiwe sana. Let me tell you another problem that we have, Nairobians. Kuna watu ambao wanapeleka watoto katika shule ambayo wana struggle. MP anaweza peleka mtoto mahali analipa 100,000 per term. MP. Wewe ukipata contract kidogo, usifikirie mambo ya kushindana na MP. Wewe kama umezoea kupeleka mtoto wako hapa karibu, mpeleke. Bwana asifiwe sana. After all, most of us here, we were never in Starehe Boys. Watu wa Starehe Boys, inua mkono. Hakuna. We were never in Alliance Girls. Alliance Girls, inua mkono. Hakuna. Bwana asifiwe sana. Mambo. Hakuna. Kamera. Hakuna. Wacha niteremke chini, nikuje mpaka baba dogo. Bwana asifiwe sana. You see, you have to accept where you are for you to be able to move. The school that I was in has nothing to do with that I am today. Bwana asifiwe sana. It has nothing. Bless God, if you went to a national school, shukuru Mungu. Atuseme ni makosa kwenda national school. Lakini kuna wazazi ambao wanafungua waume zao kwa kupeleka mtoto kiwango ambacho baba hawezi. Hawezi kulipia. So we need to accept. These people, leprous people, verse 3, accepted. Wakasema kwamba, and there were four leprous men at the entering in of the gate. And they said one to another, why sit here until we die? Yaani wao wamekubali hali yao. Wanasema sisi ni watu wa kungojea kufa. Lakini kwa nini tufe? So the second question is, there is something that can be done about your situation. Bwana asifiwe sana. You need to understand that. Hakuna situation ambayo unasema hii nayo inashinda Mungu. Ama hii nayo sioni vile kuna jawabu. God amesema kwamba every situation has an answer. For by you confronting the situation, it means you have to accept that there is an answer to every situation that you are going through. Kuna watu unapoongea nao leo hii wanakuambia you cannot understand me. You don't understand me, pastor. Yes, I may not know what you are going through, but God knows what you are going through. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mahali hali yako inatumikana, Mungu anajua hali unayopitia. So don't ever say nobody can understand me. Don't ever say nobody can understand me. Hakuna mtu aliye na jawabu ya shida niliyo nayo. Kuna watu sometimes when you tell them, can you share your problem with us? You know, as pastors, we are like counselors. We are like counselors. We get to know what you are going through and we keep it as a secret as we give you a solution. But there are people who are refusing up to the last minute. Wanakataa hata kusema hata neno moja. Wanasema tu pastor niombe. Lakini sitaki kusema mambo yangu. Why? Those people, they believe nobody can understand them. And as servants of God, let me tell you today, when we hear you out, is when we can pray with you and direct you on how to pray over your situation. Bwana asifiwe sana.
I want to make just a very simple statement, took a step that appeared to be foolish, but would open the door for them. When you look at verse number, let me go there. When you look at verse number 4, the Bible says, if we say we will enter into the city, then the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit still here, we die also. Now, therefore, that is the step that we are talking about. Now, therefore, come and let us fall under the host of the Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. That is now taking a step to control the situation that you are in. One as well, sir. Let me tell you, people mostly who take a step, they never die. In fact, by itself, when you take a step over confronting the situation that you are facing, Mungu anayesabu kama ni imani. Kwamba at least you know there is something that can be done. One as well, sir. You know that something can be done concerning your situation. So you take a step which to men appears foolish. Let me tell you, if these leprous people were to seek advice from great men, they would have been told, number one, musiende mahali. Number two, musitoke mahali meka. Number three, ngojeni, sasile everybody else has eaten food. Wamepata chakula ambacho kilikuwa kimefichika. Sasa, nyinyi ndio mtakuwa wa mwisho na mtakanyagwa. Maana hali yenu si nzuri. And let me tell you, human beings sympathize with us, but sometimes they don't have solution. Kuna watu ukienda kuambia shida zako, wanakusikiza vizuri, wanakusikiza. Alafu then they sympathize with you na waseme, hey, this situation uko nayo ni ngumu. And then it ends at that. Have they helped you? No. But if you had come to God, I told God, God, I cannot explain this to anybody, but it is you only who understands me. Let me tell you, God will whisper into your ear and tell you this situation has an answer. What does it This situation has an answer. In fact, Elisha, ukiangalia hapo nyuma, Elisha verse 1 and verse 2, chapter 7, Elisha alikuwa amesema kwamba chakula kinakuja na kitakuwa kingi sana. Maana Mungu anaenda kufungua njia. Lakini hakuna mtu angeimagine hata siku moja kwamba the leprous people ndio wataenda to discover where the food is. Nobody would have accepted. They expected a strong man. That is why in the things of God, you have to appear to be foolish to make decisions which appear to be yani haina maana kwa watu wengine, but that is where now God moves. Bwana asifiwe sana. Don't think of very, very, very powerful decisions. Don't do very great analysis of the situation. In fact, by faith, you just tell God, God, you understand the situation that I'm in, and I'm not going to wait for it here. I'm going to make a step. As you make a step, is when God is going to direct you. Let me tell you one problem, or one issue that you may not understand. The time these leprous people were leaving to go to the Assyrian camp, hawako wanaenda kuangalia chakula, walikuwa wamesema tu wacha tuende tupatane na wengine tunachopatana pale mbele. And many people, let me tell you today, are fearing to take a step because they fear what they are going to meet or what they are going to see next. Ukisikia watumishi wa Mungu wengi ambao wanaongea vile walivyoacha kazi ambayo ilikuwa inalipa vizuri sana. Ni mambo ya imani. Maana familia imekutegemea katika kazi uliyo nayo. Alafu siku moja Mungu anakuongelesha na kukuambia kwamba hii kazi ambayo unaifanya acha. Acha hii kazi ya serikali, acha hii kazi ya kampuni, acha hii kazi ya parastato, acha. I'm going to give you the work of preaching the gospel, and more so I'm going to provide unto you. In fact, let me tell you, I don't want to say 80% or 90% or 99%, but let me tell you, almost 100% of the people in the society will not understand you. Watasema hii makanisa tu imeharibu watu akili. Unaacha kazi that you are earning 500,000, 600,000, 1 million, ati unaingia kuhubiri. To people you will appear like you are crazy. Bwana asifiwe sana. It will appear like you are crazy.
is a decision that you have to make. And decisions which appear to be foolish, that is where now God comes in. Because as a human being, you must lower yourself first so that God comes in. As long as unajiinua, Mungu hayuko mahali pale. Bwana asifiwe sana. You must lower yourself. You must lazima ukuje chini. Ukuje kwa level ya watu. Alafu waambie Mungu niko hapa. Na hali yangu ni hii. Na nataka kuchukua hatua unielekeze. That is what God now is going to direct you. God does not direct people who are class. Wakati wetu wakati mwingi tumekuwa na inaitwaga nini solutions. Wangapi wanaandaa resolutions ya the year? This year I'm going to build. This year I'm going to buy a car. This year I'm going to marry. This year I'm going to look for a job. Mimi naongea na watu wanaandaa resolutions. Mnandanganya. Bwana asifiwe sana. In fact the 31st watu wengi wanaandikanga list mrefu sana. Lakini ukiwauliza by second week of January, ni nini mlikuwa mmeandika hawajui? Yaani imekuwa ni kama tradition. This year I'm going to do this, I'm going to do this, I'm going to do this, and then unaweka karatasi pale. Haujaiombea. Sasa ndio upiwe vita vizuri, umeonyesha shetani mipango yako. Umeandika mbele zake. Na sasa wewe hauombi, hauendi magoti. Kama hizo resolutions zingekuwa zinajazwa makaratasi hapa, watu wanasema Mungu tumeandika mahitaji yetu na tumeleta kwenye madhabahu ya na tunaamini mwaka huu tutafanikiwa. In fact that's when we are going to make a difference. Because the intercessors when they are coming to pray is when they are going to collect those papers and put them in a basket and take them before God and say to God, God, these are the required, what your people require. Hivi ndio vitu ambavyo watu wameleta. Na kitu ambacho umeleta katika madhabahu haikai the same. Bwana asifiwe sana. It is never the same. But we take our problems to the wrong people. That is why we never get solutions. Now, these people, the leprous men, left on the twilight time so that nobody would see them. They went to the edge of the army camp. By the time they reached the camp, God had terrified the Syrians till they ran away. What does it say? Unajua, it's very easy to say, Mungu anatengeneza njia. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Na watu wanaoimba huo wimbo, ukisema Bwana anatengeneza njia, inamaanisha kwamba umejiachilia mbele zake Mwenyezi Mungu. Ile direction atakayokupatia ndio utachukua. Lakini kuna watu ambao wanaimba huo wimbo wakiwa wanafungua macho moja. Wanasema kwamba Bwana atatengeneza njia lakini kupitia kwa Kevin. So ukimaliza maombi tu unaambia Kevin, Kevin Mungu amenena. Kevin anashangaa Mungu alinena sana. Bwana asifiwe sana. Because we are not prepared for the way that God has prepared for us. It's like we are praying but we are opening one eye to say hii njia ambayo Mungu anatengeneza most likely ni Kevin. Bwana asifiwe sana. Sijui kama nimewahi kuambia siku moja kuna kijana mmoja aliomba akasema kwamba Mungu nisaidie, mimi nataka kuoa. Lakini yule atakayemsalimia wa kwanza, wacha Mungu akue huyo. Wewe unafikiri wa kwanza utasalimia nani? Si ni bibi ya mchungaji. Takwambia ushindwe. Bwana asifiwe. If you don't know how to apply faith, don't try. Usifanye vitu vya kubahatisha. Bwana asifiwe sana. Don't. Wewe ambia Mungu tu, Mungu vile atakuja sijui, lakini najua unanitengenezea mke ama mume. Bwana asifiwe sana. So God makes a way after we have taken steps. And you discover the way God works is very mysterious.
Wakati wacha niwasomee mahali pale niseme kwamba tunaongea mambo ambayo. Where we were, that's Second Kings. Eh? So verse 5, part 1 inasema kwamba, and they rose up in the twilight to go unto the camp of the Syrians. And when they were come to the uttermost part of the camp of Syria, behold, there was no man there. The time, when you look at it properly, the time the leprous men were leaving, it was very early in the morning, because they had made a decision. Kama unatafuta kazi, mwana sio sana. Najua tuko na vijana wengi wanaotafuta kazi. Kama unatafuta kazi na umeamua kwenda mahali, don't go at one, don't go at two, don't go at three, unless umepewa appointment hiyo ya three. I don't know why people like sleeping nowadays, but people who are looking for employment, if somebody has to take you serious, you have to reach a place very early in the morning. Leprous men, walitoka wakiwa bado kuna giza, when it is not clear, even the direction they are going is not very clear. And they were also risky. In fact, nafikiri Mungu aliangalia mioyo ya hawa watu akasema kwamba, these are people that I want to give as an example to the world. Kwamba mtu akichukua hatua na amue na atoke mapema ambayo inaonyesha seriousness. Unajua ukienda mahali mapema inaonyesha seriousness. But if I am, for example, I have called you, come and see me tomorrow, and you come at around 3:30, unless maybe the situation was not very hard. But if you come late, mi naona kama hauko serious. But let me tell you, people who live na unaamuka, let's say mimi nimekuwa nikilala, and then naamuka asubuhi, nakuta mtu ameamuka kwangu mapema 7:30, or even 6:30, or even 6, ameingia mahali pale. In fact, huyo mtu, wakati atakapo kuongelesha kile kitu anahitaji, you are a human being. You can imagine the situation. Lakini watu ambao wanaenda mahali afternoon, it's like an afterthought. Ni kama amejaribu mbinu zingine zote, alafu ameona zimeshindikana, sasa anakutafuta afternoon. But people who mean to do things, they live very early in the morning. I know of a society, mahali those years, when you wanted to marry a girl from there, from a certain family, ulikuwa unafika pale before 6. By the time wenyewe wanaamka, ama familia hiyo inaamka, wanawakuta huko mahali, ndio mnaambiwa mkae mahali pale, and then wataona you are serious. But mtu ukienda kutafuta bibi saa 11 jioni, Bwana asifiwe sana. Hata ukikuja kwangu na unasema umekuja unataka kuwa msichana wangu 5:30 in the evening, nitakwambia enda urudi next week. Bwana asifiwe sana. Because it shows you are never serious. So when these people left at twilight, I wanted to make this point that at the same time, that twilight is the same time God has caused the Syrians to be terrified, to feel like the enemy is coming over them. Ni kwamba wana wa Israeli, in fact, there is a statement they make. Which verse is it? The Bible says, for the Lord had made the host, the Syrians, to hear a noise of chariots and a noise of horses, even the noise of a great host. And they said one to another, Lord, the king of Israel had hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to come upon us. Look at verse 7. Wherefore they arose and fled in the what? Twilight. The same time the lepers are living at twilight is the same time God is causing terror in the camp of the Syrians and they disappear. Wewe unaona vile Mungu anafanya kazi. Hiyo ni kumaanisha kwamba Mungu aliona hatua ya hawa lepers ama the leprous men, na akakoza wale wengine watoke immediately, so that when these ones come they find food. How great is our God. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Yani, the same time ambayo hawa anachukua hatua is the same time God is causing terror on the enemy. And that's why we are telling people, don't look at the situation that you are in. Vile
Mungu anafanya mambo ni tofauti na wanadamu. Unajua tumelelewa katika principles za dunia na mwelekeo wa dunia hii. So each and everything we weigh against the principles and the workings of this world. Lakini Mungu anataka tuachilie haya mawazo na tuweke mawazo ya kiungu. Ambapo ukisema kweli Mungu anatengeneza njia, you have faith that when you are taking a step, that's the time God is going to do something in your life. If, for example, you have a problem and you sleep in the house and you cry over it, you physically and emotionally you will feel like you are through. Kwa sababu kuna wanasayansi wanasema kwamba ukilia, there is something you release. Una release ile tension ilikuwa imebuild up kwa mwili. Sasa mwili una relax, wewe unaona kama solution imepatikana. But it's not true. That is temporary. I wish people, men and women, would rise up at twilight. Kama kitu imekusukuma sana, imekusukuma. Na wewe unasema hii hali lazima nikabiliane nayo. Unaamuka. I had one time, I don't know, sijawahi kujua, but I had one time there is a lady who used to live along Mwalimu Plaza. In fact, see a lady, a girl. Na kuna hali ilikuwa imemsumbua sana. Na nikaambiwa kwamba akakuja saa nane. Bwana asifiwe sana. Akatoka mahali alikuwa anakaa Mwalimu Plaza kule mteremko wa chini, akakuja saa nane, akafungua kanisa, akarudisha mlango, akaanza kuomba. Sana. Wewe hata 5:30 unakaa kwa gate namna hii. 5:30 unatoa siko pande hii, unatoa siko pande hii. Ukiona watu kama 5-6 ndio unaanza kutoka kwa gate. Alafu unasema Mungu ajue hali yako. I don't know. Wanasifu sana. I'm happy there are women today who are sleeping here. Wanalala hapa wakikesha, wakililia Mungu kwa sababu ya shida walio nayo. Let me tell you, God cannot be that unfaithful. Mungu hawezi kuwa mdhalimu. Wewe umeacha kitanda chako, umeacha blanketi yako, umekuja mahali hapa umepiga magoti, hapa hakuna carpet, unalala na tumbo unamlilia Mungu. Let me tell you, God cannot be that unfaithful. Lakini watu wengi tunalalamika huku nje. We tell people our problems. Have we told God our problems in the first place? I doubt. Si watu wengi. So by the time they reached the camp, God had terrified the Syrians till they ran away. The lepers became the first to enjoy the spoil, all by themselves, without interruption. Can you imagine? People who are helpless, people who are half, in fact, leprosy ilikuwa inakula fingers. Mikono yao ilikuwa disfigured, miguu inakuwa disfigured. Yani, ni watu wako katika hali ngumu. Na hao watu ndio wanafika mahali pale wanajichagulia chakula ya kukula, wanajichagulia fedha ya kuchukua. In fact, the Bible says, these people ran fast, the Syrians, walitoroka very fast, wakaacha horses, wakaacha punda, wakaacha vyakula, wakaacha pesa. In fact, they ran very fast with their miguu yao, wakaacha the camp the way it is. Na watu ambao wanakuja kufurahia hiyo, ni watu ambao wanaonekana kama hawana uwezo. Kwa nini wewe unahisi kwamba hali yako haiwezi kueleweka? Hali yako hakuna mtu anaelewa. Ili hali Mungu aliweza kufungulia mlango watu waliokuwa na ukoma, watu waliodharauliwa, watu ambao walikuwa wanakaa nje ya gate, nje ya malango, nje ya kambi. Wao ndio wanakula chakula kizuri. Mfalme hajaonja, wanajeshi hawajaonja, the rest of the society hawajaonja, hawa ndio wanakula. Sasa wewe unajaribu kupiga hesabu, unasema kwamba Mungu huyu sijui kama atanishughulikia. We need to understand who God is. Bwana asifiwe sana. We need to understand. Before we speak, we need to understand. Let's open our minds. Let's tell God, God give me a solution. And not, let's not limit God. Tusiweke Mungu wetu kuwa tu ni Mungu ambaye atafungua mlango hapa la Kisama, ama atafungua mlango hapa Kasarani peke yake. God works in mysterious ways. The people ambao Mungu amewaprovidea in very, very, situations and circumstances, they normally tell you God is a provider.
about Abraham. Abraham anaenda kuweka panga katika shingo la kijana. Ndio Mungu anamwambia hapana usimchinje mwanao angalia kondoo. Kondoo anapatikana ambaye pembe imeshikwa na kichaka. Sasa wewe ni hali gani hii ambayo unaona kama ni ngumu sana? Ambaye mtu hata mwanadamu hawezi kuelewa. Your family cannot understand. Have you tried God? Have you confronted the situation with the faith that is expected of you? If you have been trusting God and praying to God and being faithful in this house of God, how can God fail you? How can God fail you? He can't. Now, a place that is interesting is the last verse. Is it 12 or 13? Let's look at 12. The word of the Lord will not be found a curse. Now, I'm making way to go quiet the situation. Verse 7, I think 12. Verse 12. Hebu mtu atusomee na Kiswahili ndio ileweke vizuri. Mfalme akaondoka usiku. Akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea washani. Yes. Wanajaa. Basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni. Wakisema watakapotoka mjini tutawakamata hai. Tena tutapata kuingia mjini. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa hawa lepers wamekula wameshiba na wakasema wacha tufanye jambo moja. Itakuwa makosa sana Mungu ametufungulia mlango wa kupata chakula hiki. Wacha turudi tumwambie mfalme kwamba chakula kimepatikana na washani wametoroka na the camp has nobody. In fact the camp is empty. Mfalme anasema nini? Anasema siamini wa Syria, siamini washami, siamini hao watu wametuwekea mtego. Do you know what is blocking people from doing things? Our own thoughts, our own traditions, our own education, our own intelligence. Yani we work, the way we work with other human beings, tunataka kufanya pia na Mungu. Na ndio imezuia watu wengi kufanya mambo. Bwana asifiwe sana. Imezuia watu wengi kufanya mambo. Yani wao wanawaza style ya military. I think ile king alikuwa amezoea mambo ya vita sana. Mpaka yeye akaona hata hii hakuitiwa chakula ni vita. Bwana asifiwe sana. Yani mimi nimejitolea nikakwambia mimi nimesema wacha nikubariki Kevin. Mimi nasikia moyo wangu kubariki sana. Na najua wanadamu wengi wanasemanga ukibariki nipatie ngiri mbili tatu. Anasemanga nikubariki. Tawafundisha baraka ya kweli. Lakini leo hii nikachukua 50,000 na nikampatia Kevin na nikaambia nyamaza. Usiambie mtu, labda kama utaambia uambie mke wako sababu umekuwa kitu kimoja. Do you know kuna mahali Kevin atafika? Asante oblate pastor. Mimi naona kama kuna mpango anataka kumaliza. Bwana asifiwe sana. Hii round hii hapa. In fact kuna watu wataweka hiyo 50,000 for 3 months. Mpaka aenda akonsolda bishop nimepewa 50,000. Nifanye nayo nini si bishop atakwambia tuleta. Leta kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Mpaka bishop ataona kazi ya Mungu imekuwa rahisi. Kuna 50,000 imepatikana. Na hasa kusema mimi naombea mikono yako, hii mikono yako ifanye baya kushika 50,000. Wewe umeahidi kushika 50,000 hapana, sijawahi. Wacha tuombe hata hii mikono yako. We lose on things. Why? Because we believe we are so clever, nobody can trick us. Baka Mungu akifanya mambo, tunataka kukaa kwa fence tupime kwanza. Tupime kwanza. How is it going to happen? So huyu mfalme alipoambiwa kwamba washami wametoroka, wameacha chakula, hakuna kitu, wamefunga hata farasi imefungwa. Mfalme akasema, tumeahi kuona mchezo kama hivi.
Don't tell us that. And that's where most of us are. We never want to take a step because we believe every step that we are taking kuna kitu ambacho kinaonekana kimefanyika. Ni kibaya. There is kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alienda akajenga kanisa. Alienda akajenga kanisa kule nyumbani shaka. Sasa alipojenga kanisa nzuri akasimamisha a very beautiful church. Unajua wenyeji wa hiyo eneo walisema nini? Walisema hivi ndio watu wa wanaitanga nini hao? Illuminati. Kwani unajua hiyo kanisa? Ana sio sana. Wakasema sasa hivi ndio Illuminati wanakujana. And people refuse. Now that you have society na itaji tu mtu mmoja kuongea a negative word, everything stands still. Because people have been so much, yani watu wamechafuliwa mawazo sana, mpaka they are not seeing anything good in anything. If I do something for Kevin, anasema pastor amefanya hiyo kitu, kuna kusudi fulani yako naye. If a sister so and so assists you in something, unasema kuna mteu ameniwekea. The society is fearing one another so much. Na adui anafurahia hiyo because once the enemy has instilled fear in people's life, then you can never do anything, you can never move a step. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alinifurahisha sana. Akasema kwamba kuna ushango kule, kuna watu wakitoka kwa mfano kwa nyumba yao na wapate mayai ambayo imewekwa kwa mlango. Na pale ni pasafi, ni mahali pazuri. Mtu anapita kando pole pole anaenda kuita neighbor. Anasema kuja ona kuna mayai nimewekewa kwa mlango. Lakini huyo mtumishi wa Mungu akasema kwamba mtu ajaribu kuniwekea mayai kwa mlango. Mtu ajaribu kuniwekea pesa kwa mlango. Mtu ajaribu kuniwekea anything good, matunda something aniwekee kwa mlango. Kama Mungu ako pamoja na mimi, nitachukua ile mayai na nikarange na nishinde. Because you never know how God has provided. God has provided. But people are walking far away because they believe there is a trap that somebody has set for them. Kama huyu mfalme. Sasa lepers wamekula wameshiba, analeta ujumbe kwa mfalme. Mfalme naye anasema, si tushawaiona mchezo kama hiyo, hatukajali huko sahi. Until mfalme akachukua askari wachache waende waangalie wa confirm kweli kumbe wale washami wako. Na unajua king yeye hawezi enda pale, ana risk wale watu vijana, wale watu ambao wanaonekana ni wavita sana. Akamwambia endeni tangulieni, angalieni mahali pale, je kuna nini. Isipokuwa ni wafalme walikuwa wanaua watu siku hizo kama umefanya makosa. Mimi nikifika pale kabla nirudi niambie mfalme hakuna washami, nitakula kwanza nishibe. Bwana sio sana. Nitakula kwanza nishibe. Because nimeriski maisha yangu. Bwana sio. Lakini hiyo time nayo mfalme angekukata shingo. So we need to move out of the behavior of the society and look at things the way God wants us to look at them. We need to have faith. We need to move forward. We need to take a step. We need to confront a situation without the influence of our environment. The moment we allow the environment to influence us, let me tell you, brethren, we can never make a step. We can never make a step. Let me tell you, brethren, kama unataka kusaidika katika ulimwengu wa sasa, share very little, pray more. Bwana asifiwe sana. Share very little, pray more. Because the moment you pray over something, God can never make a mistake. Mungu atakupeleka mahali unafaa kwenda. Lakini problem kubwa sisi ni kwamba tuna talk more, we pray less. And that's why many people are struggling. Many people have been struggling over something. They've never confronted their situation the right way. Because even if you confront the situation, you need to confront it in the right way. I'm about to finish, eh?
So we can see the king, vile tumesoma verse 12, with all the resources he had, he still was not prepared to confront the situation. Najua mfalme vile alivyo na resources. Like now, Uhuru Kenyatta has the instruments of power. Uhuru Kenyatta, if he wants to do anything now, he can do. Because military wako kwa mikono yake, police wako kwa mikono yake, civil servants wako kwa mikono yake, maybe parliament kidogo, but he still can control them, but judiciary is 50-50. But when you are in power, you have all the resources. But now this king alikuwa na every resource. But yeye alisema kwamba hatachukua hatua haraka. Wacha a confirm once. But for the leprous people, when you compare them with the king, they took a step of faith. Na wakasema wacha tuende, tupatane na hali vile tutapanda pale, tutapatana pale mbele, alafu tuone mambo vile itakavyokuwa, and that's how they succeeded. And I want to call on people today that you have a situation. I don't know the situation that you are in, but you have a situation. Can you confront it? Can you face it? Can you go on your knees and tackle it in a special way? And tell God, God, this situation of mine has been here for long enough. In fact, kuna situations zimekaa miaka. Kuna hali zimekaa miaka. Kuna hali zimekaa miezi. Kuna hali zimekaa generations. Maybe you are seeing your family going through a certain problem. It is time you arise as an individual and say, I'm going to confront this situation. Don't wait for other people to come and help you to confront the situation. Kwa sababu the lepers, they never said, wacha tutafute magari tuende. They walked with the difficulty they had. Maana hawakuwa na vidole. Leprosy ilikuwa imewakula vidole hawana. But they walked, wakakanyaga, wakakazana. Kama walikuwa wanatembea na magoti, waliweza kutembea na magoti. Wakiwa na lengo ya kusema nini, wacha tufike mahali pale. Maana mahali tulipo, hatuko salama. Mahali tulipo, hatuko salama. And we need to confront situations, brethren. Nowadays in the society, we have a problem. Vijana wetu wamesoma hakuna kazi. Biashara haiko. Magonjwa yamekuwa mengi. Hatari yametuzunguka kila mahali. Hali hii hatutawezana nayo tukiangalia teknolojia. 1 Corinthians chapter 1. We can read verse 7, verse 27 straight away. But God has chosen the foolish things of the world to confound the wise. And God has chosen the weak things of the world to confound the things which are mighty. Now, in this case, you can discover the people ambao walikuja kusaidia wana wa Israeli ni lepers or leprous people. The people who appear to be very weak, the people who have been rejected. Unaona hata wale watu wamedharauliwa, wamechukiwa, hawaonekani kama ni kitu katika society. Watch over those people. Those are the people God can easily use. Bwana asifiwe sana. Kuaibisha vitu vilivyokuwa. Yaani lepers wameshiba mbele ya mfalme. Can you imagine such kind of a situation? And I want to summarize by saying this so that we pray. God uses those who are willing irrespective of their strength. Let me tell you today, in those days, before waingia katika Syrian camp, they were mighty men. Kulikuwa na watu wa vita katika Israel. Kulikuwa na mfalme. Kulikuwa na wale jeshi kubwa. Kulikuwa na watu who are respected in the society. But they never went to the Syrian camp. The first people to go there were the lepers. Bwana asifiwe sana. Now why? Kwa nini Mungu alitumia lepers? Because the leprous people were willing to take a step and move ahead. So wewe, usizoee kuangalia hali yako na ujihurumie. In fact, hakuna mtu Mungu anabagua. Katika hali uliyo nayo, unapoamua na kuchukua hatua, as long as you are willing, God is going to use you. Say by amen. So in that case, I don't expect mtu aanze ku-explain. When we call you to do something, usianze kusema mjui, mimi kwetu tunakuanga namna hii, mimi nakuanga namna hii, mimi nakuanga na hii problem. The people who are made it in the society are the people ambao walikuwa wanaonekana wanadharauliwa. Bwana asifiwe sana. But the moment they were willing to do things, that is when God uplifted them. Some of the pastors and great men that we have in the society today are people ambao walikuwa wanaonekana kama hawafai kitu.
In fact, when we take our pictures that we were when we were young, ukichukua picha ya miaka 2 3 4 5 na ulinganishe na Pastor Wilson sahi, you will not accept. You na everybody here ameficha picha yake. Bwana asifiwe sana. Why? You cannot like what you are seeing in the picture. But today you are somebody because God has worked something in your life. Kuna mtu alikuona kama wewe ni mtoto akikutana na wewe sahi anasema, "Now what has happened? You've changed so much." Usianze kusema yani unajiona wewe ni mrembo sana. It is God. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu we could scare, tungescare watoto. Ah, atakuuma. Because of the way we were, tu vile tulikuwa tunakaa. Maiona mtu anaweza tumika kama scarecrow. Yaani kuna ile kitu inatengenezwa hapo kwa shamba kufukuza kufukuza monkeys. Some of us were there. Bwana asifiwe sana. Lakini we are so shameful to share where we have come from. Because we don't want to give a testimony of how much God has done in our lives. Bwana asifiwe sana. Ndio wengine wetu Bwana asifiwe sana. Wakati tunaambianga husbands and wife, tunaambianga wakati mlipokuwa mnaoana. Kila mmoja wenu alikuwa anakaa fani. Bwana asifiwe sana. Wale wameoana, kila mmoja wenu alikuwa anakaa fani. Lakini kuna vile Mungu anaanza kufanya kazi. Alafu baadaye unakuta mtu amebadilika na amekuwa mtu katika society because of what God does in their lives. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is why wewe ukitoka hapo umetumikia Mungu kwa miaka 10, 15, 20, you go back to the village and you look at your age mates. Especially ladies, Mungu awasaidie sana. Bwana asifiwe sana. Ladies, juu kwa nini mkichapwa na problem kidogo mnaendanga haraka. Bwana, wacha nitumie hiyo tano. Yaani mnaendanga mnachapa haraka in short. Wanaume angalau wanajikaza. Lakini ladies wanaenda. So, if there is a lady at home ambaye ajui mambo ya Mungu amejiachilia, na kuna yule ambaye ameamua ameshika mambo ya Mungu vizuri, wale watu ambao wamejua mambo ya Mungu vizuri, when they go back there, they can testify and say God indeed does great things. Bwana asifiwe sana. So I have said, as I finish, I have said that God uses those who are willing irrespective of their strength. God works in our weaknesses. This makes us depend on God rather than ourselves. That one you read in 2 Corinthians chapter number 12, verse 9. All of us, we have our own weaknesses. But that should not stop us from serving God and doing the things that we are supposed to do. We cannot dwell on our weaknesses, blaming ourselves, blaming other people, kusema, amujui, mimi si kusoma, amujui, mimi ni wa mwisho katika familia yetu, amujui, mimi sina pesa, amujui, yani you 24/7, you are complaining and murmuring and telling people how weak you are. God has said he's going to show himself up even through people who appear to be weak. That is when now Mungu anajidhihirisha pale pale. Watu wengi ambao walikuwa wahubiri wakati miaka fulani iliyopita, they wamekuja wakakuwa wajasiri kwa sababu the more they are doing the things of God, the more they become more bold. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wameokoka, for example, how many of us wameokoka leo hii na wanaweza simama hapa mbele, na kuna wakati hawangependa, hawangetaka hata kusimama mbele ya watu. Inua mkono nione. Maybe you are born again, na kuna time hawangependa hata kusimama mbele ya watu. But today you can stand before people. Why? God has given you boldness and has given you the strength because God works through weaknesses. Sema amen. Mungu in fact apendaka watu waji. Ule mnakuja na kusema, I know a lot of English, I know a lot of Kiswahili, so God is going to use me to preach seriously. Mungu atake experts. In fact, God is looking for people who are just ready to be used. Sema amen. Now, the last statement is that it's never too late to discover, or it's never too late to discover your purpose. In fact, our lepers, the four lepers, were cut by, I don't know what was done for them, for having helped the king discover the serious requirement disappear. But let me tell you, never neglect anybody in the society. Never usiwadharau mtu, usidharau mtu yeyote. In fact, me waambia mtu ambaye bado ni mdogo, ambaye bado ana grow, usiwahi ongea vibaya juu ya mtu kama huyo. We have seen people who are coming from nothing, let alone they become presidents, let alone they become MPs, let alone they become bishops, let alone they become reverend. Yaani ni watu ambao
walikuwa wanaonekana tu kama walegevu walegevu. Watu walikuwa wanaonekana kama they are weak weak. But the moment they stand, that is when now you discover kumbe Mungu anafanya kazi kupitia kwa watu. Kwa sababu gani? They have now discovered the purpose for which Mungu alikuwa anafanya katika maisha yao. Let me finish by saying this statement. All of us have something that God can use. God's plan does, does not greatness. Ukisoma hiyo ukasoma Esther chapter number 4 verse 14. Where God is, where Esther is being told, you don't know, at such a time like this, Mungu amekuita ili ukaweze kuokoa nani? Wayahudi. Wewe pia, Mungu atakuita kwa wakati wako, ama amekuita kwa wakati wako, ili kwamba umfanyie Mungu kazi. Maana Mungu anakuita kwa wakati unaofaa. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Believe in that. Tunaposimama na praise and worship team wanapokuja, I want us to pray. But I want you to believe that there is something that God has put in you. I don't want people who stay in church from January to December ukibarikiwa tu peke yake. You need to seek and ask God, what is this that you want me to do in the church? Bwana asifiwe sana.